Mtazamaji, kwa miezi sita sasa, familia moja katika eneo la Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii, imelazimika kuishi kwenye kichaka baada ya nyumba yao kuporomoka. Familia hiyo ya watoto wanane imelazimika kusalia kwenye hali hii kutokana na hali ya uchochole inayowakabili. Crispin Otieno anaarifu zaidi. Ni katika kijiji cha Nyagenke, maeneo ya Sengera, Bomachoge Borabu. Safari yetu ya saa mbili kutoka mji wa Kisii ilitufikisha hapa wanakoishi familia ya mzee Henry Nyabuto Bakora, mzee mwenye umri wa miaka 55. Hapa ndipo mzee huyu na familia yake ya watoto wanane wanakoishi. Wanasema ufukara hapa ulichangiwa na magonjwa yaliyoteka familia hii na hata kupoteza wandani wao, licha ya kuuza kile walichonacho na kuongeza chumvi kwenye kidonda, ni kuanguka kwa nyumba yao. Kichaka hiki kikisalia kama makazi yao rasmi kwa zaidi ya miezi mitano sasa. Yasa ukosefu hii kwa ndugu yangu akaanza mgonjwa, tukasumbuka na yeye miaka mbili kusumbuka na pesa. Akaaga. Mama yangu tukasumbuka na yeye miaka mbili akaaga. Hiyo ni lamu ya pesa, tunasumbuka na pesa. Kwa ni hospitali kubwa kubwa. Baba yangu, lakini tukamuokoa, hako hai. Kibanda hiki ndicho kinasitiri familia hii, kwani usiku unapofika, mama, baba na watoto wawili tu ndio hujilaza hapa. Wengine sita wakilazimika kulala kwa majirani, kwani sebule ni ndoto hapa. Sisi iko na mchumbe hapa. Achaona nje hii kama hiyo ni mchumbe gani tunamuona kwa mbele yetu. Tunasanga. Kando na masaibu yanayowakumba hapa, familia hii vile vile inakodolea macho magonjwa hatari yanayotokana na uchafu wa mazingira. Kando na utapiamlo kwa watoto. Nimeshangaa sana, hata sina maneno ya kusema. Penye wanalala watoto wakoko, watoto wadogo. Unaona kuna msimu wa mvua, kuna msimu wa corona. Hata hawana mask, hawana hata mali wanaweza nawa. Majirani hapa wakiwa na imani kuwa haba na haba ujaza kibaba. Dua yao ikiwa masaibu ya familia hii yatazikwa katika kaburi la sahau karibuni. Hii ndiyo taswira kamili katika boma hili, kwani hapa ndipo familia hii inapoishi katika karne hii ya 21. Japo wana matumaini kwamba ipo siku hali hii itakuja kubadilika na kuwafaa hata zaidi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Nyagenke, maeneo ya Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii.